Panini. Macho, kwa matatizo ya macho ulipata dalili. Umezaliwa hivyo hivyo. Kwa hapa ukipepeo unamwona? Kipepeo? Mm, huyo. Huyo hapa, huyo mshike huyo. Huyo hapa. Huyo hapa huyo. Utasikia na. Mimi nikuona kama kile kama kukubaliana kule simu nasema hauna. Haina la kuchosha mimi. Nakupunguzia bei. Wewe mteja wangu ndo maana kwanza sitaki biashara zije kwa kishindwani. Chukua tambo. Angalie lenyewe ile damu. Kumbe angalie una papasa. Ile papasa ile lenyewe ile papasa. Zote zipo, yani hapo kuna leli, kuna nyota, kuna kompalange, kuna watu, kuna lelini. Ndio tangu tumetoka ile shule ya walemavu. Inaanza kutumia simu moja tu nikaijua. Hii hapa iko wapi? Ngoso mzee sana. Laini inakaa. Laini inakaa dadangu. Ikae inasimama. Yani ikifika automatic unaweka kule, usi. Sasa fanya hivyo dadangu. Laini ya huko. Yani usijali ukifika. Wewe ukifika kule. Wewe ukifika kule unaweka line tu. Yaani inasoma line yoyote. Yaani inasoma line yoyote. Ukifika unaweka unachagua Tigo, Voda nini yote. Yaani fanya hivyo sasa tumalize biashara. Pia basi dada pay fist. Lakini hizo mpya. So mpya. Nakwambia mpya nani sio kwambia nimeokota. Ndio. Basi kama ni hivyo tutakutumia mimi nikupe hela. Bila sisi. Ngapi umeshushia? Kutoka 25 mpaka 15. Nimepunguza shilingi 15 zile. Kama nitakupa shilingi 20 lakini zaidi. Ipi? Sasa dada si ndio hiyo tulokubaliana? Iko wapi? Mbona sio habari ni naye asi? Wewe kipofu njoo basi. Wewe kipofu nani? Kapeleka kwanza. Nitakupeleka polisi huu udhalilishaji wa kijinsia. Hivi vitu vingine zipo vipofu kumbe.